kwa moja tuanze kuitazama. Nidhamu tuanze kusema ilikuwa mbovu kwa Tabora United kushindwa kabisa kuiheshimu Simba katika mchezo wa jana mzee wa Jambia. Tabora haikuwa na nidhamu ya kiufundi na kimbinu, ikaona ni vyema ijiripue tu. Naona nafikiri ukiangalia kwa kiasi magoli ambayo yamefungwa wala hayakutokana na kwamba labda wamejilipua ama walikuwa open sana. Hapana, nafikiri kuna baadhi ya magoli yalikuwa ni organization tu, kujipanga ya sio timu ya timu. Okay, yes, kwa sababu kwa mfano bao la kwanza ilikuwa ni free kick set play, set play. Set play. Delivery ya Chama Clatus kwenye boxi, pa Omar Job alikuwa free header, akaweka mpira kwenye wavu. Ingizo jipya dirisha dogo. Yes, ingizo jipya dirisha dogo. Bao la pili nafikiri ni kwenye ni la Kanuti. Yes, ilikuwa ni kona, free header tena, Kanuti alikuwa juu, mpira ukaingia kwenye wavu. Bao la tatu ni kona tena, goalkeeper Nobo ameshindwa kucheza mpira ukaanguka kwenye boxi, wakauklia vibaya, akapiga chema lon imo, goalkeeper kashangaa, mpira umeingia kwenye wavu. Umeelewa? Bao la tatu la la mwingine mpya nne, funga Fred Michael, Fred Kublan. Umeelewa? Yes, kulikuwa na defenders ndani ya box, lakini ni aina ya bao ambalo kwa goalkeeper aina ya Nobo. Yeah. Kutegemea kwamba anaweza kufunga bao. Anaweza kufunga bao. Yule ndio Nobo ni top keeper. Yes, top goalie. Top goalie. Na nafikiri kwa ilikuwa Nigeria. Mimi nadhani ni mchezaji wa kawaida. No. Kwa mfano ngoja ngome kamanda. Wakati wa World Cup ya Qatar. Nigeria. Nafikiri Uzoho alipata injury. Mmoja kati ya watu ambao waliwekwa World Cup ya 2022. Yes, mmoja kati ya wachezaji kuwepo kwenye World Cup. Kuwepo. Mmoja kati ya wachezaji ambao walitajwa. Anatazamiwa kwenda kumreplace Uzoho. Walitajwa. Yes, nobody tajwa. Kutajwa kwa kitu kidogo. Kutajwa kwa taifa kama Nigeria. Kamanda yuko sawa. Unaweza kutajwa lakini usiwe na heshima hiyo unaotaja. Ni sawa sana ile hata unaitwa timu ya taifa na ucheza lakini tayari unajua kwa kutajwa. Kutajwa si uliona Pacome alitajwa kwenye kikosi cha professional hapo waziri amjui. Sasa kutujulikana waziri, mimi sidhani kama ni issue. Hapa kuna wachezaji tunajua ni prominent wa taifa hili. My point wako mawaziri hawajui. My point is ukienda kwa mfano yani mi namheshimu John Nobo by the way. Ambacho tunajaribu kusema ni kwamba kwa Afrika hii leo hii Nigeria kwa sasa hivi. Hiyo maana yake hapa unaposema tayari tusha move on, kuna miaka miwili hapo imepita huko. Hivyo let's work on the assumption kwamba uko sahihi. Alikuwa top keeper wakati huo, sio sasa hivi. Ndio maana nasema kwangu mimi kuhusishwa tu. Yaani wake yule anaoona mzee Jambia anaona sio sawa sawa. Yes. kwenye goli la 4, goli la Chema Lone, nafikiri John Nobo alipaswa kufanya bora. Yaani hatuwezi kuwa na goalkeeper kutoka Nigeria ana smash style ile. Na mimi anaruhusu mabao ya aina ile. Na mimi better sometimes na sisi tungeweza kuchange mindset. Huo ndio ugomvi nilionao mimi na timu kama Tabora, sawa. Haiwezekani tunu wewe umepanda daraja, sawa. Unakwenda all the way mpaka Nigeria kufuata kipa. Hakuna kipa wa maana Nigeria anaweza kaja kucheza Tabora. Na hii siku ikosea heshima Tabora United. Ni levels tu kwamba mtu atakuuliza bwana hiyo timu ni aina gani, ni level gani, yani there's absolutely no way. Umeelewa? Lakini kwa kufanya na wewe kama Tabora, wewe kama ni timu ambayo imepanda daraja, maana sio Tabora tu, mtu yote imepanda daraja kutoka championship Tanzania, unakwenda all the way mpaka Nigeria kutafuta mlinda mlango, hauwezi kupata top keeper. Yani haiwezekani. Matokeo yake utapata tu keeper sub standard ambaye mzee wa Jambia atakuja hapa atazungumza yale anayozungumza, na matokeo yake ni kwamba ligi yetu kama ligi hatuzisaidii hizi timu kubwa, hatusaidii wachezaji wetu kupata kiwango, kwa sababu huyu nani Michael Freddy amemfunga hivyo John Nobu, kesho ataenda kukutana na kipa Wydad
kesho kutwa nitaenda kukutana na kipa nani wa Jonen Galaxy ambao ni kiwango mara 10 ya huyu bwana John Nobo. Tazama Simba ya aina gani na wale wachezaji ambao wameingia dirisha dogo kupata nafasi pia ya kufunga, nadhani imekuwa pia ni gumzo mpaka hivi sasa. Ya kwanza kwangu nachukua kana kwamba Simba wame improve standard yao. Simba waliwahi kuwa na standard nzuri ile iliweza kufichika, lakini hapa kati walipoanza kwa mechi za siku ya kwanza hawakuchangamka kama ambavyo walichangamka jana. Ushahidi wa kina hapo unaweza kupatikana kwenye number of goals walizofunga. Goli 4 ni goli nyingi, lakini build up yao na the way ambavyo walicheza ile play style ilionyesha kwamba wamerejea au wanarejea. Sasa wenda mechi ya tatu ikatupa picha zaidi, picha zaidi. Lakini kiukweli walicheza vizuri kwenye maingizo mapya. Ukiacha wachezaji wao wageni kuscore mara nyingi sana inapotokea mtu amescore huwa anatajwa amecheza vizuri, lakini kuna vitu vingine vya kiufundi ambavyo unapaswa kumwangalia kwenye ushiriki wake, basic movement wakati mwenzake na drive mpira, yeye alikimbia wapi au alisupport vipi, mifumo labda triangle na nini ambavyo anaweza vikao vya kiufundi zaidi kuliko eneo la mwisho la goli. Sasa kwa kuwa wamefanikiwa almost kuscore, wanatajwa kwamba wamecheza vizuri, lakini dosari kama kawaida ya binadamu yote huwezi kukamilika kwa 100%, zilikuwepo za kutoka kwao, hasa chemistry ya kiuchezaji. Hii limetokea kwa upande wao, limetokea pia kwa upande wa wapinzani wao ya Africans juzi. Unajua mnapoingiza wachezaji wapya mara nyingi wataenda kuadapt slowly ili waweze kuchezana kucheza katika rhythm ambayo klabu imekuwa ikicheza. Kuna wakati mkiwa mmeshakaa kitimu, mimi si lazima nikuangalie tunu ndo nikupe pasi yangu na iweka popote, lakini najua mita hii kama si tunu basi mtu wa pili ambaye anapaswa kuipokea ni fulani. Hapa ndo tunasema sasa uchezaji wenu wa kuelewana. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho niliona kutoka kwa Simba Sports jana kutokuelewana wao. Lakini la mwisho ni la upande wa Tabora, wameirahisisha game kwa upande wa Simba kwa sababu moja ya matatizo ya wachezaji wote Tanzania wanaocheza against Simba against Yanga fikra zao zinakuwa kwenye soko lile mbele yao. Yani wanapocheza na hivi vilabu viwili vya Kariakoo, mchezaji anataka kujifungua, kujituma ili apate nafasi ya kuhitajika upande wa pili. Madhara yake yanakwenda kwenye kukoze udhaifu fulani katika eneo lako, mwisho wa siku mnapoteza. Sasa Jeff ukisikiliza mimi nilisikiliza interview ya kocha Goran Popovich baada ya mechi na niligundua kitu. Maneno aliyozungumza kwenye ile interview. Ukimsikia, yani ukiangalia kama ukisikiliza alafu ndo ukasema ukaenda kuangalia mechi tena. Utagundua kwamba alichokuwa anajaribu kutuambia kocha ni kwamba wachezaji wake walifanya the complete opposite ya kitu ambacho alikuwa anajaribu. Sababu moja kati ya vitu ambavyo nakumbuka alikuwa anaulizwa na mtangazaji specific alikuwa anamuuliza kocha alilalamikia issue ya wachezaji wake kuwa slow kwenye transition. Maana yake makocha wengi sio makocha wengi kwenye football unapotoka kwenye transition, yani unashambuliwa unapora mpira, wewe unatakiwa pale pale umhit mpinzani wako. Yani zile exchange za pasi zinatakiwa ziwe za haraka haraka. Nani tunu unaelewa hii timu yako Liverpool unayoshabikia inacheza mpira wa namna hii, unapora mpira kasi, pasi ya kwanza ya pili washafika golini tayari. Umeelewa? Sasa katika hali ya kawaida hapo unagundua kwamba sometimes kuna makocha, yani maelekezo ya makocha hayaeleweki, na hiyo sio fault ya kocha, ni level ya wachezaji alionao. Kwa sababu kimwangalia alikuwa frustrated, alikuwa anazungumza kwa hasira, achilia mbali maneno alikuwa anaongea, ile lugha ya mwili ambayo ulikuwa unasikia, yani ile jinsi anavyosisitiza yale maneno, unaona ni kocha ambaye yani na hii imekuwa kama mara ya tatu au ya nne namsikia Goran Popovich anazungumza namna hiyo. Kwa hiyo unaona kwamba kuna shida pia katika level ya wachezaji ambao wanacheza kama alivyozungumza mpo kwamba kuna wachezaji wanajiweka sokoni. Sasa just imagine wewe level yako ni ya kawaida bado. Alafu unajiondoa katika focus ya kutomsikiliza mwalimu. Mwalimu yeye anataka ucheze simple. Lakini kwa sababu hapo unacheza na Simba au Yanga, anakuja mtu unampiga kikoi au hapo ndio muda ambao wewe badala ucheze haraka vile ambavyo kocha anataka, wewe ndio unaongeza mbwembwe ili uonekane, matokeo hayawezi kupatikana. Inakuwa changamoto. Sawa. Sasa